Hili swali ndo sikuelewa. Hii kwanza hii Roman B. Na si nilifunza? Ah, sikuelewa kwa. Mbona unakaa hivi? Naambia unakaa vizuri. Hebu angalia na huku kutengeneza. You have to be smart. Hata zip, but usitengeneza. Wewe. Hata mwalimu hawezi pata lisha juu yako. Nilikuwa nafunza. Yeah, na unakaribia. Hebu songa songa. Can you be part? Huyu kijana mwalimu anakuambia nini? Umechana nywele? Ah, nimechana. Eh, ushaiona mkurino wako na hadi magogos? Eh? Shida ya macho. Na shida ya macho kijana unakuja kusumbua mwalimu. And yet iko wapi tai? Ipo kwa nyumba. Ati kwa nyumba ona hadi viatu vile vimeraruka. Mwalimu nakubali mtu kama huyu akudisturb. Can you go? Go. Huyu mtoto hadi alikuwa na coronavirus. Eh? Mwalimu huyu mtoto hadi anaweza kuaffect. Na hata babake alishindwa kulipa tu.